Changes MS TV. Best and sure. Usipokuwa na furaha, hauwezi kufanya. Hata mapenzi hautaweza kufanya na mke wako. Kwa sababu hisia zako zimefanya zimekufa kabisa. Lakini ukiwa na furaha, basi mwili wako unafanya nini? Unachangamka. Tuangalie Isaya 51 aya yake ya 3. Isaya 51 aya yake ya 3. Inasema hivi. Maana Bwana ameufariji Sayuni. Maana Bwana ameufariji nini? Amefariji mahali pake palipokuwa ukiwa. Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni. Kwa hivyo na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Asante. Tiba ya pili ni kushukuru. Yes. Unaposhukuru basi ni tiba halisi. Kwa sababu bustani yako inakuwa ni furaha na kicheko. Una pesa, hauna pesa, unapata chakula, haujapata chakula, unafanya nini? Unamshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yeye ndiye mpeaji, yeye ndiye anapeana. Yes. Kwa hivyo tiba hii unapoikumbatia katika maisha yako, mwili wako unakuwa changamfu. Yes. Mwili wako unakuwa na amani. Yes. Mwili wako utakuwa hakuna magonjwa. Yes. Mwili wako utakuwa hakuna stress. Yes. Kwa sababu umekubali kile ambacho unataka kwa Mungu, basi Mungu anafanya ana wewe umekubali, basi unakuwa nini? Maisha ya nini? Ya kupendeza nani? Kupendeza Mungu. Tuangalie tiba nyingine ya mwisho tunapoenda kumaliza. Mtazamaji mwenzangu, lazima ya kwamba kuna tiba ambayo unaweza kufanya katika maisha yako. Tiba ni kutambua neno la Mungu na kupeleka katika nini? Maisha ya Kristo, ili kwamba dawa hizi maisha mengine. Nasema ya kwamba tiba nyingine tunaiangalia ni tiba ambayo ni ya muonekano katika maisha yetu ya Kristo. Usiwe mtu wa kukasirika kila wakati, usiwe mtu wa kulalamika kila wakati. Kuwa mtu wa kufanya nini? Wa kushukuru. Kuwa mtu wa kusema kwamba asante Mungu umenipatia, nashukuru Mungu leo umeona ni vyema ya kwamba tufanye hivi, nashukuru. Jambo lolote unalofanya, shukuru nani? Mungu. Hiyo ndio tiba utaweza kufanya. Ndio huo ndio katika maisha yako nini. Wakati mwingi tunakuwa na msongo, tunakuwa na maisha magumu, tunakuwa maisha ambayo ni yanafanya mwili wako unakuwa hauna amani. Kwa sababu ya nini? Haujakubali. Kubali kile ambacho unataka kufanya. Kwa hivyo tunaendelea kuangalia mambo matatu ya tiba. Kwa hivyo tunaangalia tiba ya kwanza, tumesema ya kwamba lazima ya kwamba uwe na furaha, uchangamke katika mwili wako, ndipo utakuwa na tiba ya nini? Tiba halisi. Suluhu lingine tukaona ya kwamba ni lazima ya kwamba uweze kushukuru. Hatua ya pili, shukuru katika kufanya nini? Kushukuru ni kushukuru, ni kusema asante. Kila ambacho Mungu amekupatia unashukuru. Kila ambacho Mungu umekiona siku ya leo, wewe unasema ni asante. Kuna wengine wamekaa katika hali ya ugonjwa, wengine wamekaa katika hali ambayo ni ya maisha siyo, lakini wewe umekaa katika hali nzuri, uko na kila kitu ndani ya nyumba. Kwa hivyo nadhani unashukuru. Hatua ya nne, lazima ya kwamba uweze kukaa na kusema ya kwamba katika jambo la maisha, uwe mtu wa maombi. Omba Mungu kila wakati, usichoke kuomba. Anasema ya kwamba katika Mathayo 7:7 anasema tuombe nanyi mtafanya mtapewa. Usichoke kuomba. Lazima ya kwamba unapoomba katika maisha yako, jambo lolote unalolihitaji, basi uwe na nini? Uwe na ushindi kwa Mungu tafanya utapata. Hatua ya tano ambayo lazima ya kwamba tuangalie, leta mzigo wako kwa Yesu. Jambo ambalo linakusumbua, usibaki nalo peke yako, usikae nalo peke yako. Angalia rafiki yako, angalia mchungaji, angalia mtu mwingine, mnaweza kushare pamoja, ili kwamba katika ile hali lazima ya kwamba utaweza kufunguka. Kwa hivyo wakati mwingine huwa tunakaa na mizigo yetu, wakati mwingine huwa tunakaa na mashaka yetu, wakati mwingine huwa tunakaa na shida zetu. Ndio maana tunakuwa na misongo ndani ya nyumba, tunakuwa na misongo ndani ya familia. Mtu amejifunga kitanzi mwenyewe. Kwa sababu gani? Anaona ya kwamba mbele hakuna, nyuma hakuna, anaona giza tu. Lakini unapokuwa na ushauri kwa Mungu na kuwashauri kwa watu wengine, basi unapo
kuleta ile hoja, unapata nini? Unaona ya kwamba unafunguka kimaisha, unafunguka kiroho, unafunguka kimwili, unafunguka na mwili wako unakuwa nini? Unakuwa sawa. Kwa hivyo usiweze kukaa na jambo lako ambalo linakusumbua. Nikuonyeshe how to get an international TikTok account. Ni lazima ya kwamba uweze kuangalia maisha yako. Tafuta mtu unayeweza kupata suluhu kutoka kwake, ili kwamba kama kuna mzigo wowote, basi utapata nini? Utapata afueni, kwa sababu yeye anasema Mathayo, ukiangalia Mathayo 11:29 anasema kwamba njooni kwangu nyinyi mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kwa hivyo tulete mizigo kwa Yesu ili tupate nini? Tupate baraka. Kwa nani? Kwa Mungu. Usibaki na jambo lako la moyoni likakuumiza. Kama familia, lazima ya kwamba muongee. Je, unaweza kuuliza swali, ni wakati gani mzuri wa kuweza kuongea maneno yetu kama familia, kama mimi na bwana? Ni lazima ya kwamba uweze kuangalia hatua ama njia utaweza kufanya. Hatua ya kwanza, ni lazima ya kwamba jenga mahusiano yako mazuri. Angalia, je, mke wako leo yuko na furaha? Je, mume wako leo yuko na furaha? Hapo ndipo utaweza kuchukua nini? Hatua na kuongea naye, ndipo mtaweza kuafikiana katika nini? Mambo ambayo mlikuwa mkitaka yaweze kuendelea. Kwa hivyo lazima ya kwamba hatua hizi zitaweza kukusaidia katika mambo ya kifamilia. Zitaweza kukusaidia katika mambo ya kindoa. Pia kama kuna shida lolote, jambo lolote ambalo linakusumbua, basi uweze kuwa nini? Uweze kuleta hoja kwako kwa Yesu. Usibaki na jambo lako moyoni ambalo linakusumbua. Usibaki na jambo mzigo wako moyoni ambao unakusumbua, lakini leta mzigo wako kwa nani? Kwa Yesu. Ni lazima uweze kuleta mzigo wako kwa Yesu. Sijui kama kuna jambo lolote ama swali lolote, basi utaweza kulike hapo, utaweza kuuliza maswali. Mzigo, na si ule mzigo wa gunia, si ule mzigo wa sibi hatu meko kukulia. Mzigo ni mambo yako, kulingana na Mathayo 11:29. Anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Hebu angalia hiyo kuzunguka kwako, mtazamaji. Hiyo kuzunguka kwako yote leo itapata suluhu kwa jina la Yesu. Usizunguke katika maisha yako, leta mizigo kwa Yesu na utapata suluhu. Yes. Kama uko na jambo lolote ambalo linakuumiza, jambo lolote ambalo linakufanya kwamba maisha yako hayaendi vizuri, leta mzigo wako kwa Yesu, kwa sababu kwa Yesu kuna nini? Kuna suluhu. Tumeona kwamba kuna dawa ya mapenzi katika Biblia. Pia kuna dawa, kuna suluhu, na mzigo wako kuleta kwa Yesu utapata nini? Utapata kupumzishwa, na utapata nini? Utapata neema ya nani? Kwa Bwana. Kwa hivyo jioni ya leo na kualika mtazamaji mwenzangu, leta mzigo wako kwa nani? Kwa Yesu. Leta maisha yako yote kwa nani? Kwa Yesu. Usione ya kwamba ni mzigo, usione kwamba ni matatizo. Kwa Yesu hakuna matatizo. Tunajiletea matatizo wenyewe, lakini tunapoleta shida zetu kwa Yesu, basi anasema ya kwamba atatupumzisha, na tutakuwa nini? Tutakuwa huru, tutakuwa tuko salama katika nini? Maisha nini? Maisha ni mwetu. Kiangalia kwa mfano, tunapomalizia, kuna mtu mmoja aliyeweza kuwa na mzigo wake, akakaa na mzigo wake muda mrefu, kasema huu mzigo hakuna mtu yeyote anayeweza kubeba isipokuwa nani? Isipokuwa mimi mwenyewe. Basi wakati huo kulikuwa kuna magari, siku hizi ni kuna magari, lakini wakati huo kulikuwa kuna magari. Akabeba mzigo wake akaanza kutembea nao. Mwishowe jamaa mmoja alikuwa anatembea naye pia, alikuwa yuko na gari lake, akaona kwamba huyo mtu yuko na mzigo mkubwa, yuko na mzigo ambao ni mzito, nahitaji nimsaidie. Ndipo akasimamisha gari, akamwambia, ndugu, unaenda wapi? Akasema, mimi naelekea mahali kupeleka mzigo wangu, nifanye nini? Nikaweza kuuza. Akamwambia, basi leta mzigo feni, ingize ndani ya gari feni, nikusaidie. Akayaangalia, akayaona ya kwamba ni magumu zaidi, akachukua ule mzigo tena akaubandika. Dereva akashangaa, yuko ndani ya gari na amejibandika nini? Mzigo. Dereva akatembea hatua kidogo, akasimamisha gari, akasema, ndugu yangu, si nimekupatia lift, nimekupatia lift ili upumzike, mbona tena namebeba nini mzigo tena ndani ya gari? Akasema ya kwamba huu mzigo nimeubeba kwa sababu hakuna mtu ameweza. Usiwe kama yule mtu ambaye amepatiwa lift
leta mzigo wako kwa Yesu na jiachilie huru, ndio utapata nini? Utapata baraka kwa nani? Kwa Yesu. Asante sana, asante sana, asante sana. Amekuwa ni mchungaji tena daktari. Umeona vile ameweza kuongea juu ya familia zetu, akaongea juu ya vyakula, na ninatumai kwamba mahali ulipo umebarikiwa. Unaweza kuwa na swali, unaweza kuwa na chochote kile. Asante kwa wale wote ambao wanatazama. Nimeona watu 139 ambao wanatufuatilia moja kwa moja wakati huu. Letu ni kusema Mungu akubariki sana na mtumie hizo dawa ambazo ameweza kuelezea siku ya leo. Mwalimu amefundisha juu ya dawa ya mapenzi, akubagua ni Yesu Kristo. Na upande mwingine wa ndoa, bibi yako yule ambayo ulimchagulia, ana kunapaswa mlete, ama mume wako mlete furaha katika maisha yenu. Tutakuacha hapa hadi siku nyingine ambapo ni Jumatano ijayo. Jina yangu ni mtumishi Joseph Kitonga Mwidhalie, na ninakuhudumia nikiwa katika kanisa hili la Mtwapa AIPCA katika mtandao huu wa HSMS TV, na katika Facebook utatupata pale kwa mtumishi Kitonga live. Na kabla hatujaomba maombi ya mwisho tuweze kumaliza kipindi yetu, nitauliza tu mchungaji aweze kutoa shukrani zake na aweze kuongea hisia za mwisho katika familia zenu, akimwaga na anene jambo la baraka. Asante. Mimi nashukuru tumekuwa pamoja katika kipindi hiki cha kuweza kuishi maisha familia na kaya. Hisia zangu ni kwamba tuweze kumwangalia Yesu. Yesu ndiye kimbilio letu na tegemeo letu. Unapokuwa na jambo lolote katika hali yoyote inayokuumiza, nambari yangu ya simu iko wazi: 0718500783, 0718500873. Kwa hivyo unapopiga simu tutapokea na tutazungumza zaidi kwa ushauri. Kwa mahali popote umelemewa, Yesu yuko na tafari ataweza kupatia jibu lako la maisha. Pia tuko na vitabu hapa, lazima ya kwamba vitabu hivi vitaweza kutuelekeza katika mambo ya afya na jamii. Ukitaka kitabu kama hicho ni shilingi 500 tu peke yake, ya kuweza kupatia lishe bora na kukuonyesha jinsi vile utakavyoishi katika nini, katika mambo yako ya kimwili. Kwa hivyo baraka yangu ya amani na kutakia mema na kutakia ushindi wa Bwana. Asante. Naomba tuombee mtumishi tunapomaliza. Ombea mtazamaji mahali alipo. Asante, acha tuombe. Tunakushukuru Baba wa neema na Mungu, katika masaa haya tunakuja mbele zako. Katika masaa haya tumeingia katika studio hii kwa ajili ya kuweza kuinua maisha yetu ya jamii na maisha yetu ya ndoa, ili Baba tukapate kuishi maisha ya utakatifu. Endelea kuwa pamoja nasi na kutuongoza katika masaa haya. Endelea kutuhudumia kulingana na mapenzi yako. Tunapoachana, neema yako Mungu na msikilizaji mwenzangu pia Baba mahali popote alipo, endelea kuwa pamoja naye na kumhudumia katika maisha yake ya ndoa. Kama kuna changamoto zozote, Mungu kapate kumpigania katika jina lako. Tuna imani ya kwamba Roho Mtakatifu atapata kutunza ndoa zetu na maisha yetu atakuwa ni maisha bora, ili tunapoingia ndani ya kanisa lako tukapata kukusifu na kukutukuza wewe. Nikupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana, naomba na kuamini. Amen. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi, tafuta muda wako kuweza kuwa nasi, na tutakia maisha mema na uwe na jioni njema isiyo na bughudha. HSMS TV, best and sure.